Yesu ya Bwana wetu Yesu Kristo, yalivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Wakati ule Yesu alitoka pamoja na wafuasi wake kwenda ng'ambo ya mto Kedron. Kwenye bustani akaingia huko yeye pamoja na wafuasi wake. Yuda naye alimtoa alipajua mahali pale, kwa maana Yesu alifika huko mara nyingi pamoja na wafuasi wake. Yuda alipokwisha kupokea kikosi cha maaskari na watumishi waliotoka kwa makuhani wakuu na Wafarisei, akaja huko na taa na mienge na silaha. Basi Yesu akijua yote atakayompata, akatokea akawaambia, "Mwamtafuta nani?" Wakamjibu, Yesu akawaambia, naye Yuda aliyemtoa alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia, ndiye mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi akawauliza tena, "Mwamtafuta nani?" Nao wakasema, Yesu akajibu, "Nimekwisha sema kwamba ni mimi. Basi kama mwanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao." Ili litimizwe lile neno alilosema, hawa ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Basi Simoni Petro aliyekuwa na upanga akauchomoa, akampiga mtumishi wa kuhani mkuu, akamkata sikio lake la kuume. Na mtumishi yule aliitwa Markus. Yesu akamwambia Petro, "Rudisha upanga wako alani. Kikombe alichonipa Baba sitakinywa." Basi kikosi na jemedari na watumishi wa Mayahudi wakamkamata Yesu, wakamfunga, wakampeleka kwanza kwa Ana, maana alikuwa mkwewe Kaifa aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Na Kaifa ndiye aliyewapa Mayahudi shauri kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Lakini Simoni Petro alimfuata Yesu pamoja na mfuasi mwingine. Na yule mfuasi alijulikana na kuhani mkuu, akaingia pamoja na Yesu katika behewa la kuhani mkuu.
Lakini Petro akawa akisimama nje mlangoni. Basi yule mfuasi alijulikana na kuhani mkuu, akatoka akasema na mwanamke mngoja mlango, akamleta Petro ndani. Basi yule kijakazi mngoja mlango anamwambia Petro, yeye anasema, si mimi. Wale watumwa na watumishi walikuwa wakisimama karibu na makaa ya moto, maana kulikuwa baridi. Wakawa wakiota moto, naye Petro alikuwapo pamoja nao, akisimama na kuota moto. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wafuasi wake na za mafundisho yake. Yesu akamjibu, mimi nimesema wazi wazi na watu. Mimi nimefundisha siku zote katika sinagogi na hekaluni, ambako Mayahudi wote hukusanyika. Wala sikusema neno lolote kwa asiri. Mbona waniuliza? Waulize hao waliosikia nilichowaambia. Tazama, wao wanajua niliyosema mimi. Alipokwisha sema hayo, mmoja wa watumishi aliyesimama karibu akampiga Yesu kofi akisema, ndivyo unavyomjibu kuhani mkuu. Yesu akamwitikia, kama nimesema vibaya, toa ushahidi wa neno baya. Lakini kama nimesema vema, kwa nini wanipiga? Basi Ana akampeleka amefungwa kwa Kaifa kuhani mkuu. Simoni Petro akawa amesimama akiota moto. Basi wakamwambia, yeye akakana akasema, si mimi. Mmoja wa watumishi wa kuhani mkuu aliyekatwa sikio na Petro akamwambia, mimi kukuona bustanini pamoja naye. Basi Petro akakana tena, na mara jogoo akawika. Basi wakamtoa Yesu kwa Kaifa wakampeleka barazani. Sasa ilikuwa asubuhi, lakini wenyewe hawakuingia barazani, ili wasitiwe najisi, wapate kula Pasaka.
Basi Pilato akawatokea nje, akasema, "Waleta mashtaka gani juu ya mtu huyu?" Wakajibu wakamwambia, Basi Pilati akawaambia, "Mtwaeni ninyi mkamhukumu kwa sheria yenu." Mayahudi wakamwambia, "Sisi hatuna mamlaka ya kumuua mtu yeyote." Ili neno la Yesu lipate kutimia, alilosema akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Basi Pilati akaingia tena barazani, akamwita Yesu, akamwambia, "Iwe mfalme wa Mayahudi?" Yesu akajibu, wajisemea hivyo, au wengine wamekuambia habari hiyo juu yangu? Pilati akajibu, Myahudi mimi, taifa lako na makuhani wamekutoa kwangu, umefanya nini? Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa dunia hii. Kama ufalme wangu ungekuwa wa dunia hii, bila shaka watumishi wangu wangalipigana nisitolewe kwa Mayahudi. Lakini sasa ufalme wangu sio wa hapa. Hapo Pilati akamwambia, Si ufalme wewe? Yesu akajibu, wewe umesema ya kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili hiyo, na nimekuja duniani kwa ajili hiyo, ili niushuhudie ukweli. Kila mtu aliye wa ukweli husikia sauti yangu. Pilati akamwambia, Ukweli ni kitu gani? Alipokwisha sema hivyo, akawaendea tena Mayahudi, akawaambia, Mimi sioni hatia yoyote kwake, lakini kuna desturi kwenu, niwafungulie ninyi mtu mmoja wakati wa Pasaka. Basi mwataka niwafungulie mfalme wa Mayahudi? Wakapiga tena kelele wote wakisema, Si huyu ila Baraba. naye Baraba alikuwa mnyang'anyi.
Basi hapo Pilati akamtwaa Yesu, akampiga mijeredi. Maaskari wakasokota taji la miiba, wakamtia kichwani, wakamvika vazi jekundu. Wakaja mbele yake, wakasema, Salamu, Mfalme wa Wayahudi. Wakampiga makofi. Basi Pilati akatoka tena nje, akawaambia, Namleta tena nje mbele yenu, mpate kujua ya kuwa sioni kisa kwake. Basi Yesu akatoka nje, amevaa taji la miiba na vazi jekundu. Akawaambia, Tazameni mtu. Basi makuhani wakuu na watumishi walipomwona, walipiga kelele wakisema, Sulibishe, sulibishe. Pilati akawaambia, Mtwaeni ninyi, mkamsulibishe, kwa maana mimi sioni kisa kwake. Mayahudi wakamjibu, Sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo imempasa kufa, kwa sababu amejifanya mwana wa Mungu. Basi Pilati aliposikia neno hilo, akazidi kuogopa. Akaingia tena barazani, akamwambia Yesu, Umetoka wapi wewe? lakini Yesu hakumjibu neno lolote. Basi akamwambia, Husemi neno, hujui ya kuwa nina uwezo wa kukusulibisha na uwezo wa kukufungua. Yesu akamjibu, ungalikuwa na uwezo wowote juu yangu, usingalipewa kutoka juu. Kwa sababu hiyo, aliyenitoa kwako anayo dhambi kubwa zaidi. Tangu hapo Pilati akatafuta kumfungua, lakini Mayahudi wakapiga makelele wakisema, Umemwachia huyu, wewe si rafiki ya Kaisari. Yeyote ajifanyaye kuwa mfalme hushindana na Kaisari. Basi Pilati aliposikia maneno hayo, akamleta Yesu nje, akaketi kitini mahali palipoitwa Litostrotos, na kwa Kiyahudi Gabatha. Ilikuwa maandalio ya Pasaka, yapata saa 6. Akawaambia Mayahudi,
tazame ni mfalme wenu. Wao lakini wakapiga kelele, Mwondoe, msulubishe. Pilati akawaambia, nimsulubishe mfalme wenu? Makuhani wakuu wakajibu, Hakuna mfalme isipokuwa Kaisari. basi ndipo alipomtoa kwao asulubiwe. Wakamtoa Yesu, wakampeleka nje. Akatoka akijichukulia msalaba wake kwenda mahali paitwapo Kalvari, kwa Kiyahudi Golgota. Ndipo walipomsulubisha, na wengine wawili pamoja naye upande huu na upande huu, na Yesu katikati. Pilati aliandika pia anwani, akaiweka juu ya msalaba. Iliandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Mayahudi. Basi anwani hiyo Mayahudi wengi waliisoma, maana mahali aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiyahudi, Kiyunani na Kilatini. Basi makuhani wakuu na Mayahudi wakamwambia Pilati, Pilati akajibu, niliyoandika nimeandika. Basi maaskari walipokwisha kumsulubisha, wakatwaa mavazi yake, wakafanya mafungu manne, kila askari fungu lake, na kanzu ile haikuwa na mshono, kwa maana imefumwa nzima toka juu. Basi wakaambiana, lipate kutimia andiko lisemalo, waligawiana mavazi yangu, na kanzu yangu wakaipigia kura. Ndivyo basi maaskari walivyotenda, wakawa wakisimama karibu na msalaba wa Yesu, mama yake na dada ya mama yake, Maria wa Kleofa na Maria Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mfuasi aliyempenda amesimama, akamwambia mama yake, Bi mkubwa, huyu ndiye mwana wako. Halafu akamwambia mfuasi,
Na tangu saa ile yule mfuasi akampokea kwake. Baadaye Yesu akijua ya kuwa yote yametimia, andiko lipate kutimizwa, akasema, nina kiu. Palikuwa na chombo kilichowekwa pale kimejaa asiki. Nao wakatia sifongo iliyojaa asiki juu ya mwanzi, wakamwekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kupokea asiki, akasema, yametimia. Akainamisha kichwa, akatoa roho. Basi Mayahudi, kwa sababu ilikuwa siku ya maandalio, kusudi miili isikae msalabani siku ya Sabati, kwa maana siku ile ya Sabati ilikuwa kubwa, wakamwomba Pilati miguu yao ivunjwe iondolewe. Basi askari wakaja, wakamvunja miguu wa kwanza, na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Hata walipomfikia Yesu, wakimwona amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmoja akamchoma ubavu kwa mkuki, mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ametoa ushahidi, na ushahidi wake ni wa kweli. Na yeye anajua ya kuwa anasema kweli, mpate nanyi kusadiki. Kwa maana hayo yametendeka, ili andiko litimie, hamtauvunja mfupa wake. Na tena andiko jingine lasema, watamtazama yule waliyemtoboa. Baada ya Yosefu wa Arimatea akaenda kwa Pilati kuomba ruhusa ya kuchukua mwili wa Yesu, kwa maana alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri, lakini kwa ajili ya kuogopa Mayahudi, Pilate akakubali. Naye akaja akachukua mwili wa Yesu. Na Nikodemu yule aliyefika zamani kwa Yesu usiku, akaja vile vile na ratili 100 za manemane iliyochanganyika kwa shubiri. Basi wakautwaa mwili wa Yesu,
wakaukafini vitambaa pamoja na manukato, vile ilivyo desturi ya Mayahudi kuzika. Na mahali pale aliposulubishwa palikuwa na bustani, na ndani yake kaburi jipya, ambalo mtu yeyote hajazikwa ndani mwake. Ndivyo walivyomzika Yesu, kwa kuwa kaburi lile ni karibu, na ilikuwa siku ya kuandalia Pasaka.